ni siri ya Simba Sports Club kufanya usajili mwingi mzuri katika dirisha dogo la mwezi Januari chini ya mwalimu mkuu mpya kwa wakati huo, Steve Barker. Ukweli ni kwamba Steve Barker amekuja Simba kwa mambo mawili makubwa. Ukitoa nafasi yake ya msingi kama mkufunzi wa kikosi cha Simba, miongoni mwa vitu ambavyo Simba walivitazama pia kwa Steve Barker ni uwezo wake wa kuingiza wachezaji sahihi kwenye muundo ambao yeye atakuwa na uhitaji. Hili linaonekana vipi? Huyu ni mtu ambaye amekaa katika klabu ya Stellenbosch kwa muda wa miaka 9. Stellenbosch ni klabu ambayo ilikuwa inafanya vizuri, wachezaji wanaondoka, lakini bado wanaingia tena wachezaji wengine wazuri. Klabu ilikuwa inaendelea kupiga hatua baada ya hatua. Licha kwamba ilikuwa inalazimika iuze, lakini ilikuwa ina uwezo wa kuingiza wachezaji wazuri na kuendelea kufikia malengo ambayo inakuwa imejiwekea mwisho wa siku. Ubingwa wa Carling mwaka 2023, MTN 8 finali 2 back to back 2024-25, lakini pia kufika nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Haya ni mambo ambayo Stellenbosch wamefanikiwa kuyafanya, hali ya kuwa kila hapa na pale wanalazimika pia kupoteza baadhi ya wachezaji ambao ama wamewasajili huko nyuma chini ya Steve Barker au wamewatengeneza wenyewe kwenye pipeline ya academy yao. Sasa hii inakuonyesha kwamba Simba walikwenda kumtarget mwalimu ambaye anaweza kuleta wachezaji ambayo uwezekano wao wa kufanya vizuri ni mkubwa, kwa sababu huyu ni mwalimu ambaye falsafa yake na muundo wake wa kiuchezaji alishautengeneza sehemu kwa miaka 9. Kwa hiyo ni rahisi kujua ni wachezaji gani ambao wataendana na mfumo wake ambao kwa haraka anaweza kusaidia kuwaleta kwenye dirisha dogo. Kwa sababu ukweli ni kwamba Simba wamemsajili Steve Barker, pengine kwa nadharia inaonekana kama ni kocha mkuu, lakini Stellenbosch imekuwa na Steve Barker kwa muda wa miaka takriban 9. Huyu mtu ushawishi wake ulikuwa ni karibu kwenye kila kitu. Yaani unapohitaja Stellenbosch umemtaja Steve Barker. Hakuna kitu kinachofanywa hasa kwenye upande wa wachezaji wanaosajiliwa bila ya kumhusisha Steve Barker. Huyu ni mchezaji ambaye amepandisha wachezaji wengi sana kutoka kwenye academy ya Stellenbosch, lakini pia amefanikiwa kusajili wachezaji wengi ambao wamekuja kuuzwa kwenda kwenye vilabu vikubwa kupitia yeye kuweza kuwatengeneza mwisho wa siku. Anasajili wachezaji ambao ni wazuri ambao wanaendana na mfumo wake, kisha anaweza kuwa develop na wanakuja kuuzwa kwenda kwenye vilabu vingine na kuipatia fedha Stellenbosch. Lakini wakishafanya hiyo biashara Stellenbosch huwa hawakosei sokoni, wanarudi tena kwenda kuleta wachezaji ambao ni sahihi kulingana na falsafa ambayo wanakuwa wanaitumia. Kwa hiyo huu ni mwalimu ambaye kwa muda wa miaka 9 kama klabu imeweza kuendelea kufanikiwa licha ya kuuza wachezaji kila hapa na pale, tafsiri yake ni kwamba huyu ni mwalimu ambaye anaonekana anajua kuingiza wachezaji sahihi kwenye timu. Licha ya kwamba alikuja Simba wakati ule alikuwa ni mgeni, lakini kuna falsafa ya miaka 9 alishaiandaa huko alikotoka. Maana yake huyu ni mwalimu ambaye akija anajua exactly ni wachezaji gani ambao wataendana na falsafa ambayo anaitumia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana Simba Sports Club walipolenga kwenda kumchukua Steve Barker walizikatia pia uwezo wake wa kuweza kuleta wachezaji sahihi kwa muda mrefu ndani ya Stellenbosch chini ya falsafa na muundo ambao walikuwa wanautumia kwa karibu miaka 9. Maana Simba walikuwa wanaamini huyu mwalimu tukimleta ana jicho pia la kuweza kuleta wachezaji ambao wataweza kuendana na falsafa yake ambayo imefanikiwa kwa muda mrefu kulikotoka. Hapa anaweza akawa ni mpya, lakini falsafa ile ile akija nayo hapa pia, kwa sababu kwa alikotoka ilifanikiwa, akija nayo hapa uwezekano wa kufanikiwa ni mkubwa, kwa sababu ameshaingiza wachezaji wengi sana katika hiyo falsafa na ameendelea kufanikiwa huko alikokuwa. Kwa hiyo atakuja hapa na itakuwa ni rahisi kupoint wachezaji ambao wanawahitaji, ambao wataweza kwenda kutekeleza kikamilifu kile ambacho anakitaka kiufundi bila ya kuwa na shaka ya kufeli. Ndipo unapoona usajili mkubwa ambao Simba umeufanya kwenye dirisha dogo unaonekana kuwa ni mzuri. Iwe ni ambao yeye mwenyewe ameupendekeza, iwe ni ule ambao viongozi wameupendekeza na yeye akatakiwa kuupitisha mwisho wa siku. Kwa hiyo ukijaribu kutizama mtu ambaye amekaa kwenye klabu kama Stellenbosch kwa muda wa miaka 9, ni wazi huyu ni mtu ambaye anajua wachezaji wazuri ni wapi. Anaweza kuidentify wachezaji wazuri, na sio tu kuidentify, anaweza pia kupandisha viwango vya wachezaji, kwa sababu kumleta mchezaji mzuri ni kitu kimoja, mchezaji yule kuweza kuperform katika matarajio ambayo yalikuwepo ni kitu kingine, na hichi ni kitu ambacho kinahitaji usaidizi wa mwalimu pia mwisho wa siku. Kwa hiyo
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho unaweza kukigundua kwamba ni kwa nini Simba wameonekana kufanya biashara nzuri kwenye dirisha dogo, hasa ukizingatia kama mapendekezo mengi yalikuwa ni ya mwalimu Steve Barker na yote yanaonekana kuwa amefanya vizuri so far. Ni kwa sababu huyu ni mtu ambaye hata huko alikotoka pia alikuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye klabu ya Stellenbosch. Yaani kuna idara za wasaka vipaji, kuna wakurugenzi wa ufundi katika timu, lakini kwa kuwepo kwake kwenye klabu aliyopita kwa muda wa miaka 9, tafsiri yake ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anahusika moja kwa moja kwenye kuamua biashara gani inafanywa kuingia kwenye klabu kuja kuendana na mfumo wake, na ni biashara gani inatakiwa itoke mwisho wa siku. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Simba pia walizingatia na kuona kwamba wamlete mwalimu ambaye kwanza atakuja kwa sababu atakuja kubeba pengine maono ya klabu kwa wakati huo, lakini atakuja akiwa na uwezo pia wa kuleta wachezaji sahihi kwa sababu ya utulivu ambao waliwahi kuwa nao kwenye klabu iliyopita, wa kuweza kusajili wachezaji wengi wazuri, licha ya kwamba ni klabu ambayo ilihitajika kuuza mwisho wa siku, lakini iliendelea kufanya vizuri kwa kuweza kuendelea kuingiza wachezaji wengi wazuri kwa yeye kuendelea kuwepo kwa muda mrefu katika klabu hiyo.